na kumrudishia Mungu mavuno mengi zaidi, naomba upokee zawadi ndogo kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na ukiridhia naomba mke wangu Dionisia ailete na niifungue hapo. Wengine wao wanaweka papai bichi. Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo ndani mwako, msikilizaji wa Radio Mbiu pamoja na Radio Sauti. Basi ilikuwa ni neno la shukrani la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango. Lakini katika neno lake la shukrani amegusia kwamba Kagera iwe ni sehemu ya kufanya biashara, ikizingatia kuna wakazi ambao wanakaa nje ya mkoa wa Kagera na wako vizuri, lakini pia kwa kushirikiana na serikali. Na pia akasema kwamba atatoa shilingi bilioni moja kwa ajili ya kujenga stendi hapa mkoa wa Kagera na pia na soko la Baba Askofu. Hiyo ni sehemu. Masha Baba Askofu Methodius, nathibitisha kwamba umu hamna papai bichi. Bado kidogo baba, usiondoke. Kwa nyongeza, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye anaamini maneno yangu kwamba bado una nguvu za kulitumikia kanisa, na ameleta hapa mafuta ya gari ili utakapoenda kutoa kipaimara usikwame. Mwisho kabisa, asanteni sana kwenu mlioandaa misa hii nzuri na tamu. Asanteni sana kwa mahubiri yanayogusa. Asante sana utoto mtakatifu. Asanteni kwa nyimbo nzuri. Na washiriki wote mmependeza mno, ongereni sana. Asanteni sana. Ndiba simamuno mwakola. Msikilizaji unaendelea kufuatilia zilizo la sadaka hii. Tumpigie makofi Mheshimiwa Makamu wa Rais, Upadre wa Askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Method Kilaini. Na sasa Makamu wa Rais amemaliza kutoa zawadi, na hapa ametoa
mafuta ya gari, lakini pia umetoa seti ya utendaji katika utumishi wa Askofu Methodi Kilaini.